Assalamu alaikum guys, leo ni Sunday na ikiwa kama Sunday huku kwetu tunaonanga ni kama Monday. Hii ndio inakuanga Monday ya Uarabuni, yani wiki tunaianzianga siku ya leo. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kuanzia wiki yetu leo Sunday, wanga ninaanza wiki na kitu hasili. Guys, kwa sababu hizi vitu zote mimi nawaonyeshanga, kuna vitu zingine kama ninakunywa kitu 1 week nawaonyeshanga, na kama sikunywa kitu 1 week nita, yani naweza kunywa leo alafu nikunywe every week. So sahi kuna ile dawa nataka kutengeneza saa hizi, na ni dawa ya aina mbili, matawi aina mbili, matawi moja. Kwa hiyo matawi nenda kuchemsha, ni nzuri, inasaidia kutoa sumu kwa mwili, inasaidia kama uko na shida za hormones, inasaidia sukari, inasaidia pressure pamoja na digestion, pamoja na mtu yote mwenye kuna shida ya kupata ujauzito, na pia inatia wamama joto na wanaume nguvu, na inafanya unakuwa inakuvutia ile hisia ya tendo la ndoa. Lakini mimi sitaji hizo hisia za tendo la ndoa, lakini kama uko normal zikikuja ni sawa, isipokuja utakuwa wewe ni mgonjwa. Juu every time na lazima ni, unajua mimi nawaguzianga dawa kulingana na ile kazi inafanya. Unaona, nastahangi kuacha pati yoyote. Juu kuna time mtu anaweza kunywa dawa kuuliza na zamzam, kwani dawa inafanya mtu ana feel hivi na hivi. Unaona, so ndio nataka kupatia mtu ukue aware ukikunywa hiyo dawa, kama wewe ni mwanaume na venye sahi huku kuna baridi. Na unajua baridi na vitu zingine ni kama zinaendanishanga. Ukue hapa hivi umejipanga. Unaona? Ukue umejipanga. Kama wewe ni ule mtu wa maradhi, unajua hii dawa nikikunywa lazima itanivuruga tendo la ndoa, yani utavurugika, maybe hauna mke, hauna mume, wewe ni makabwela kama mimi. So hapo kama wewe ni ule mtu una maradhi, mi nakwambia unaweza ukaamua leo utafunga. Kwa sababu sisi Waislamu wakati maradhi yanazidi ya tendo la ndoa tunaambiwa tufunge. Ukifunga hiyo Mungu anajua the next venye atafanya. So guys, nataka tuchemshe hiyo dawa, ndio nimewaambia tunaanza wiki, na natahanga kuanza wiki yangu na vitu za asili. Kwa sababu guys, niliwaambia kuna siri katika asili. Kuna nguvu Mungu alitia katika majani. Na ndio mnaona majani yako uhai, na uanga yananyauka yanakufa tu kama sisi binadamu. Kwa hivyo to take advantage kwa hizi mimea Mungu alitupatia. Na mtu yoyote mwenye hatumii mimea na mtu mwenye anatumia mimea ni watu wawili tofauti. Niliwaambia hata ukizoea kukunywa mimea ya Mwenyezi Mungu, inaongeza brain, inakuongeza akili, uwezo wa kufikiria, na uwezo pia wa kuweza kuamini Mungu yuko. Kwa sababu wakati unatumia nature inakuonyesha direct kuna Mungu. Unaona? Na ndio unapata mara nyingi tunawaambianga ogeni nazo, jikilenzi nazo, kunywa, tia nia ukunywe na utoe vifu, na uombe Mungu akutoe vifungo ya aina yoyote. Kwa hivyo mimi naenda kuchanganya majani aina mbili, na ningeweka cloves kwa hizi majani, mtaziona na mtazijua na nitawaambia. Lakini nikiweka cloves, hii nguvu nayo inakuwa inazidi sana. Kwa hivyo wewe kama uko hapo na uko na mko watu, Mungu amekujalia mko wawili, uko na mume, eka cloves haina shida. Lakini sasa watu kama sisi tukiweka hizi vitu nyingi pia si mzuri, juu sisi tuko mgonjwa. Lakini pia ukiweka gloves inakuanga nzuri, especially kwa wababa. Mbaba mwenye analemewa na mechi pale vizuri, inakuwa nzuri kabisa. Ama mama mwenye ako na shida za hormones, uko na shida za kupata ujauzito, uko na shida ya hauna matamanio ya tendo la ndoa, ukikunywa haya majani na uweke cloves inakuwa sambamba. We mwenye uko na fibroid itaenda kukusaidia. Kwa hivyo guys, like video, naenda jikoni saa hizi tuchemshe. Nishawaambia kila kitu. Si nishawaambia kila kitu ya hii majani venye nafanya. Majani ya kwanza mtaiona na mtajua, na zote ni vitu nishawaambia hapa, lakini zote nimezieka kwa pamoja kwa sababu mkiwa wawili mnakuwa na nguvu.
So the more unachanganyishanga hizi majani zinakuwa na nguvu. Ule anakuja na nguvu yake na huyo anakuja na nguvu yake. Wote wakichanganyikana pamoja wanakufanyia kitu moja safi. Kwa hivyo mimi nimezichanganya na hizi majani nimesema ukiwa na shida ya sukari, pressure, upati ujauzito, huna nguvu za kiume, uko hapo unalemewa, unaona unazeeka kuliko miaka yako, unataka kutengeneza ngozi yako, unataka nywele imee, uko na shida ya aina yoyote, unamea nywele nyeupe na za stress, unataka kutoa sumu kwa mwili, hizo majani Mungu amezipatia huo uwezo. Kunywa, fanya mazoea. Kama uko na shida yoyote unaweza ukakunywa haya majani kwa siku saba. Kama shida yako ni kubwa kunywa kwa siku 10, siku 21, then uachie Mungu kazi yake ya kuponya. Sawa. Na pia msisahau kupatanga ushauri wa daktari. Sawa. Maumivu ya kizidi unapata ushauri wa daktari. Na ndio nawaambianga, nenda upime shida yako. Ndio sasa unakunywa kitu ukijua shida yako. Mimi najuanga mashida zangu zote zenye zinakuanga kwa mwili. Kwa hivyo ninajuanga kitu yote nikikunywa, ninajua faida yake. Na guys, mimi nawafundishanga tu zile vitu unatumia ngapo jikoni kupika, lakini haujui namna ya kuweza kuitengeneza ikuwe dawa. Sasa mimi nakuja hapa na kutengeneza venye itakuwa dawa na ikusaidie. Lakini wakati unazieka kwa chakula hazikusaidii, hazikupati faida kubwa na hazikupati faida. Lakini ukizitengeneza namna mimi naonyeshanga inakupatia faida, na ni vitu zenye ziko hapo kwako nyumbani. Na kukumbuke kupata pia ushauri wa daktari ni muhimu. Twende tu muone nikichemsha, then nishawapatia kila kitu. Wewe yako tu ni kulike video, finya notification ndio tuendele kuwa pamoja. Huku kuna baridi lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pia naona kumedrizzle. Na alhamdulillah, tunasema nini? Yote tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, guys, ndio hizo. Hiyo ni guava leaf na curry leaves. Unaona? Hiyo ni guava leaf na curry leaves. Unacha zinashika tu moto kidogo. Usichemshe sana. Kama hizi already ziko sawa, unaweza ukachukua ukaweka kwa maji moto ukaacha dakika 15, ama kama yangu nimeanza kuchemsha ikuwa na maji baridi, unachemsha like 15 minutes, then unaacha inapoa, unakunywa asubuhi wa empty stomach. Sasa unaweza ukakunywa asubuhi, saa 7 na jioni kwa siku 7, then ustop. Alafu niambie mwili yako utasikiaje. Wewe mwenye uko na sumu kwa mwili itaenda kuondoka. Wewe mwenye period zako hazitoki zitaenda kukuja. Wewe mwenye una hamu ya tendo la ndoa, ukiweka gloves nimekuambia inakuwa more powerful. Wewe mwenye period zako hazikuji, hormones zako haziko, wewe mwenye uko na uvimbe, uko na shida na fibroid, uko na ugonjwa wa sukari, uko na pressure pamoja na kidneys kuosha damu, hii inaenda kukusaidia sana. Hizi ni vitu natural, ni vitu. Na pia ukitaka kutafuna ikiwa mbichi unaweza ukatafuna. Sawa. Na uneka Mwenyezi Mungu mbele anakuponya. Kwa hivyo naenda kuizima alafu tutakunywa baadaye.